Karibu sana mpenzi mtazamaji, bila shaka kama unavyoona wageni wangu wameweza kufika ndani ya studio tayari kuanza rasmi mjadala wa siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumatano. Tunazungumzia ukuzi wa talanta. Nimejaribu kurekebishwa Kiswahili, nikaambiwa kwamba si ukuzi wala ni ukuaji wa talanta. Kumbuka hili kwamba wapo watu wengi sana pale nje ambapo hawajatambua iwapo wako na talanta, na wale wachache ambao wameweza kuzitambua hizi talanta hawajafahamu ni mbinu gani haswa wanaweza kufanya ili kukuza talanta walizopo nazo. Na ndipo siku ya leo nikaweza kutafuta wana wawili ambao wapo na talanta, wao wenyewe wako katika fields zao tofauti tofauti, wanazidi kukuza talanta zao. Na ndipo nikaweza kuwatafuta niweze kuwauliza, je, walifanya vipi kujitambua na wanafanya nini haswa kuhakikisha kwamba talanta zao zinazidi kukua. Karibu yangu hapa ni msanii wa nyimbo za injili ambaye anajulikana kama Julian Kabale. Alafu bila shaka kule pembeni niko na mwigizaji wa filamu tofauti tofauti ambaye anafahamika sana, anajulikana kama Musa River. Karibuni sana. Asante sana. Kwa rakaraka nikianza na bwana Julian, pengine watu waweze kukutambua, utajitambulisha kwa kifupi tu. Kwa majina vile ulivyosema, naitwa Julian ama Julie Kambale. Mimi ni mwimbaji wa injili, naimba gospel. Ukinitafuta utanipata tu hapo YouTube. Right. Ndio. Mwingine anashangaa ile jina Julian Kambale latokea pande zipi? Ile jina ni la nyumbani, linatokea Kongo. So ni kama jina la pili la kifamilia, yani mimi ni mtoto wa pili. Ndio maana hilo jina la Kambale. Oh. Ndio. Okay, na Kofi. Huko. Jamaa hatari sana. Kabisa. Alright. Alafu kule bwana Musa, mambo vipi? Hapo sana. Safi kabisa. Wengine wanakujua na kutazama kwenye TV zao nyingi sana, filamu nyingi umeweza kuzifanya. Kwa kifupi tu, Musa River ni nani? Musa River ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Mohamed River. Nyumbani nilikozaliwa Likoni, kwa sasa naishi wa. Kwale County. Okay. Wow. Hapo tuko na Kofi, alafu kule tuko na Waa. Nafikiri utaunganisha hili. Safi kabisa, karibuni sana. Asante. Nikianza na wewe Musa, pengine katika ukuzaji wa talanta. Na unajua wewe ni muigizaji. Pengine ulianzaje yani kujitambua kwamba uko na talanta hii ya uigizaji? Mimi haswa kutambua kwangu kwamba niko na talanta nilianza katika shule ya msingi. Mbweka Primary iko katika sub county Matuga. Mwalimu wangu wa Kiswahili yeye ndiye aliyenifanya nikajijengua kuwa niko na kipaji hicho. Kwanza alinianzisha kwa upande wa kuandika insha, nikajijua kuwa naweza kubuni. Baada ya kujua kubuni upande wa insha, ndio nikaanza kutunga hizi story ndogo ndogo. Okay. Na wakati nilikuwa niko shule nilikuwa nikicheza mchezo ya drama ya kuigiza. Right. Sasa hapo ndo nikaanza kujigundua kuwa kipaji ninacho na pia naweza nikaandika story. Kwa hivyo nikikupatia kichwa cha insha unanipa story sasa. Kabisa. Chamkufu mwanafu ha hu. Unaweza andika nini hapo? Chamkufu mwanafu ha hu. Hicho siki China nini? Imetajwa Kiswahili, lakini vizuri sana kwamba uliweza kutambua talanta yako ungali bado kwenye shule za msingi. Lakini tukikuja kwa bwana Julian hapa ambaye ni msanii wa nyimbo za kiinjili hapa. Wengi wanasema kwamba hii kuimba kila mtu anaweza imba. Kweli uimbaji ni talanta ndugu yangu, ama anazamua tu pia nikaamka asubuhi niimbe mimi? Yeah, naweza sema ni talanta, manake kuna wenye wanaweza imba na wenye hawawezi imba. So mimi kwanza nilivyoanza, nilianza na kucheza drum set. Nilikuwa kijana mdogo miaka miwili hivi. Naam. Nilipoanza hivyo, mamangu kanipeleka church kanisani. Nikaanza kuimba pia hapo. Hapo ndo nikajifundisha pia kuimba, ndo kipaji kikakua. Right. Ndio. Na pengine labda nikuulize, katika ukuzi wako kama ulisema kwamba ulianza ukiwa bado mchanga, pengine unahisi kwamba imeweza kukusaidia kwa kiwango kipi ndipo ukaweza kufika hapa? Yes, inasaidia hata kama ni ngumu, lakini inasaidia. Jua masupporta ndo bado. Lakini Mungu anasaidia pole pole, tuna
tunatamba kabisa. Right. Yeah. Na tunaombea kwamba mzidi kutamba. Amen. Kama kawaida. Alafu ndugu yangu, katika ukuzi wa talanta kuna wengi ambao hawajajitambua kwamba sisi tuko na talanta. Kuna mtu pale anakuangalia pengine hajajua hata talanta yake ni nini. Pengine ukizungumza na wengi ukimuuliza pengine wewe talanta yako unaona ni gani, anakuambia mimi hata sijui. Je, mtu anaweza tambua vipi talanta yake? Kwanza kujitambua inalingana na mienendo yako. Kama mimi ukinipeleka studio ukiniambia niimbe, producer ambaye ni producer kule akiniangalia atajua hapa bado. Unashaona? Kuimba simo. Lakini ukiniambia kuna audition yafanywa ya film nini. Nikienda nikisimama pale, mtu ambaye amebobea vizuri akiniangalia atajua hapa niko sawa. So sometimes wewe inategemea wewe mwenyewe vile unavyojichukulia na ile talent ambayo iko ndani ya mwili wako. So wewe mwenyewe appearance yako inaweza kumpa mtu image ya talent yako. Right. Alafu pia inaenda na ukoo. Ukiniangalia mimi hivi appearance yangu nina talent gani? Hiyo tayari ni talent uko nayo. What do you mean? Hiyo utangaza. Mimi hapo siwezi. Okay. Asante sana lakini. Asante. Kwa hivyo muonekano wako utaweza mpatia mtu taswira ya nini aswa ambayo talanta yako ni hiyo. Yeah. Okay? Bwana Julia, wewe pengine unahisi mtu anaweza jitambua vipi kujua kwamba mimi niko na talanta fulani? Yes, vile alivyoongea tu sitaongeza mengi. Kujitambua uko na talent ni kuanzia udogo, kuanzia utotoni. Kuna mtu anaweza kuangalia nasema huyu ana kipaji fulani, huyu ana kipaji fulani. Lakini haswa mwenyewe vile alivyoongea, ujitambue kwanza. Ujitambue wewe unaweza nini, unaweza kufanya nini. Right. Hiyo ni muhimu pia. Bila shaka. Ndiyo. Mtu anaweza kuwa na talanta zaidi ya moja? Uone pale kuna kujichanganya. Hapana, ni kujipanga kila kitu. Kama umeniambia muonekano wangu kwamba nikikaa hivi na kama mtangazaji, nikikaa hivi na kama mwimbaji, nitaingiza vipi hata niweze sema ati mimi naweza kuwa dancer? Waweza kuwa hapo atangaza, lakini ukikwambia imba ukaimba. Okay. Na mimi naweza kuwa na act movie, lakini upande mwingine nikaambia itatakana upige ngoma, nikapiga. Katika kukuza talanta sasa, kama niko na hizi talanta pengine mimi sijajitambua bado, natapatapa, najua pengine naweza imba hivi, naweza tangaza hivi, naweza act hivi. Lakini uone kwamba pengine mtu anatakana achukue direction moja ndo kidogo ile talanta iweze kumfikisha mahali. Unajua kulingana na saa hii, hii karne yetu, mtu anaangalia pale ambapo panaweza mpa afueni. Right. Unaweza kuwa na vipaji tofauti, lakini kipaji gani chenye nikikifuata kitanipa afueni ya maisha? So mimi nimejigundua kwamba hii film kuna kuelekea ni kuzuri. Right. Sawa. Ndio nikaona acha nibobee hapa. Lakini ukiniambia nicheze drama, napanda stage na nacheza. Bila shaka. Kwa sababu ni vitu kidogo viko tofauti, drama na film. Haviko tofautiana sana, lakini kidogo vinatofautiana. Bila shaka itakuwa tuna dig deep into masuala ya uigizaji na masuala ya drama, mtu anaweza jitambua vipi. Lakini nikizungumzia masuala ya usanii wa kuimba sasa, Bwana Julia hapa, kuna wengi ambao watakwambia kwamba mimi niko na sauti, niko na talanta kuimba, lakini shida kubwa ni kulea ile talanta yangu hadi niweze kufikia mahali wengine wamefikia na nyimbo zao. Je, wewe unadhani pengine nini aswa mtu anatakana afanye ndio hakikishe kwamba analea talanta yake ya uimbaji? Unatakana uwe na nini na uanzie vipi? Inatakikana mwanzo zoezi. Wajua kila kitu zoezi ni muhimu. Kwanza kwa usanii, muziki, zoezi huwa ni muhimu sana, manake inakusaidia pia sauti. Right. Inasaidia hiyo zoezi mara kwa mara, inasaidia unajifungua. Manake kuna wasanii wengine anaweza fika studio ndio anajitambua ni msanii. Lakini akianza kurekodiwa, producer atamwambia director, anasema hiyo sauti haiwezi kabisa. Right. So muhimu sana ni zoezi. Hiyo uzoefu wa kuimba, kushazoea kuimba, kila kitu yajiendea wenyewe. Kama producer wangu Paul Kambale, kuna msanii mwingine alikuja hapo akakuja kurecord, akamkataa kabisa, akamwambia wewe huwezani. Sababu gani? Sauti yake ndiyo anajisikia naimba vizuri, lakini akifika studio haiwezi kabisa. Lakini sasa uone kwamba akimwambia vile na yule akitoka pale na anajua mimi niko na talanta na nimeambiwa vile, tamvunja moyo. So labda hiyo itakuwa si talanta yake, naweza sema hivyo. Okay. Ni kitu amejiingiza tu, amejipeleka huko, lakini si mambo yake. Right. Bwana, sijui kama afisa kama hivi umewaisikia kwamba mtu pengine anajihisi yako na talanta, lakini pindi anapotaka kuitoa na kuionyesha, kuna wale wa kumwambia kwamba hapana bana,
Hii si route yenye utakana uchukue. Wewe katafute kitu yenye unaweza fanya, achana na hii. Kwa upande wetu wa film sana hizo hizo zinatokea kwa audition. Umeenda kwa audition pale ya movie, ukifika pale wewe unajijua uko sawa. Lakini watu wakikuangalia hivi, unajua kuna kitu unalazimisha. Sawa. So kama kuna kitu unalazimisha na bado, ima uingie kwenye mazoezi ama ukubali kwamba talenti yangu ni fulani. Hapo kidogo utaweza pata afueni. Kwa sababu kuna wale watu mtu yasema mimi wacha niimbe. Unaona? Lakini si talenti yake kwa sababu ameona mtu fulani yuimba wacha na mimi niigize mtu fulani. Lakini kama imetoka ndani ya moyo wako, utaimba ama utacheza movie ama utacheza drama bila wasiwasi wote. Lakini watu kama wao wakuambia mtu kwamba hizi talanta yako kutafuta kitu kingine kufanya, udhani kwamba ndio wanachangia sana talanta zimelala? Hapo kidogo naweza nikamrekebisha, pengine labda angetumia lafdhi nyingine ama njia nyingine ya kidogo mtu ajione nimetoka pale lakini bado niko na nafasi. Sawa. Kuliko ile kumwambia we bado nenda, wajua mtu anaweza kwenda kuketi akamwa basi, na kumbe kipaji yako nacho ni vile bado haja. Pengine labda pale angetumia njia nyingine ambayo ingekuwa bora zaidi, yule mtu asijione kwamba ametolewa kabisa pale kwenye ile hali ambayo alikuwa yitafuta. Bila shaka kwenye kuimba sasa, bwana Julia, hapa kuna tatizo kubwa linakuaga. Wasanii ni wengi sana. Chipukizi waliokomaa, waliobobea kwenye hii fani ni wengi sana. How hard is it kuwa katika usanii wa uimbaji? Iko na ugumu gani pa? Ina ugumu sana kwanza upande wetu wa uimbaji, manake kila talent inaomba pesa, inaomba masupporter. So unaweza kuwa uko na kipaji lakini una supporter. Hiyo pia ni shida, manake unaweza kuwa uko mwimbaji mzuri, kama kuna waimbaji wazuri hapa hata wananisikiza kama Frank Alume, lakini hawana ile, hawajabebwa hivi. Manake inahitaji pesa, kuenda kwa studio pesa. Yaani kila kitu katika muziki, naweza sema katika muziki kitu ya muhimu ni pesa sana. Ukipata pesa kila kitu itaenda kabisa. Manake ukitaka kutoa video quality lazima uwe na pesa. Ukitaka kuimba vizuri lazima uende studio nzuri. Katika uimbaji ni hivyo. Yes. Kwa hivyo unahisi kwamba pia iko na ugumu fulani pale? Iko na ugumu sana kabisa, iko na ugumu. Na endapo mimi nataka ku venture into music na kwamba nimejihisi niko na talanta ya music, unaweza niambia nini? Yes, naweza kuambia ya kwanza ni ufanye zoezi, alafu ushikane na watu. Hiyo ni muhimu pia. Shikana na watu, waambie, alafu wakusikize pia waseme kuna kipaji, tumeona kuna kipaji. Ndio. Pengine sasa wewe, japo ya kwamba kuna ugumu, hakuna jambo rahisi ambalo watu wanaweza lifanya. Japo tuko na hali ngumu kwenye utalanta ya usanii, unadhani kwa mtu anatakana kuwa na karakta zipi, tabia zipi, ndipo waweze kufanikiwa katika usanii wa kuimba? Yes, katika usanii wa kuimba ni unyenyekee, usikize wengine pia. Vile nilivyotangulia kwanza, zoezi pia hiyo ni muhimu. Lakini sana ni kunyenyekea, manake bila kunyenyekea. Ya pili pia ni kumwogopa Mungu. Manake ukimwogopa Mungu, kila kitu huwa inaenda sawa kabisa. Manake Mungu ndo kila kitu. Ndiyo. Umetaja kuogopa Mungu, lakini nikiangalia hawa gospel artist wetu wa siku hizi, kuna kuogopa Mungu hapo brother? Hiyo kitu ndo inanishangaza sana na inanivunjaga moyo sana. Maanake utapata wa ma artist wa gospel ndo wanafanya vituko. Hiyo ni shida sana maanake. So hiyo kitu ndo huwa inasumbua sana kabisa. Unapata mtu anasema anaimba gospel, lakini mienendo yake, tabia yake, kumuona muonekano wake, akae mtu wa gospel. Hiyo kitu iko hapa Kenya sana. Manake unapata watu wanajivicha kwa gospel, lakini ukiangalia undani sio watu wa gospel kabisa. Wacha niseme tu kama watanichukia. No, hakuna kutaja majina. Siwezi taja jina ya mtu. So tujitahidi sana kwanza sisi watu wa gospel, manake mtu mwenye afanyi gospel na sisi wa gospel tunafaa kukaa kitu tofauti kabisa. Kuwe na ule utofauti. Ni kweli, lakini ukitoweka kwa pamoja, uwezi jua nani anafanya gospel. Manake kuharibu nyele, gospel anaharibu, huyu mwingine anaharibu. Kuvaa vipi, sijui vipi, kuvaa trouser unashukisha huku, gospel anavaa, inaitwa mwarisho. Gospel anavaa, huyu mwingine pia anavaa. So tujitahidi sana, manake
Shaba yetu ni kumuimbia Mungu na kumtukuza Mungu. Right. Hiyo mengine yote yenye tunafanya haitufurahishi na ipendezi Mungu. Bila shaka. Ndio. Na shaba yetu ni kukuletea mijadala kama hii kuhakikisha kwamba unaweza kuelewa mbinu aswa ya kuweza kutumia kukuza talanta yako. Bwana Musa, kama kuna kitu kigumu nimewahi jaribu kukifanya ni kuigiza. Nishafanya, nishapanda stage mara kadhaa na siwezi sema nilishukishwa pia mara kadhaa. Pengine kuna ugumu gani pale katika kuigiza? Katika kuigiza kwanza kitu chochote ni kujiandaa. Wewe kwa mfano umeambiwa Shadrack kesho unatakana upande stage na content flan. Jiandae. Right. Mwenzangu amesema mazoezi. Mimi upewa script au siku silali. Mazoezi ya uigizaji yafanywa vipi? Kupitia script. Si umepewa script? Aha. Uko na dialogue. Mhm. Keti peke yako. Kwa mwenda wazimu. Kwa mwenda wazimu vipi? Unazungumza maneno. Nitaenda wapi? Sijui nini. Uko peke yako kwa chumba unafanya mazoezi. Right? Sawa? Sasa utakuwa pale unajiandaa. Ukifika kama ni audition kama wapi, lazima utagain kitu. Na watu wataona umeperform. Right. Kikubwa zaidi ugumu upo lakini ni mazoezi na kujiandaa. Yeah. Right. Ndio kidogo utakuwa kidogo hapo umeanza kushika kasi. Kabisa. Kabisa. Na katika pia kuigiza pale kuna wengi wanasema kwamba ni talanta ya aina yake. Sio kwamba ni kuimba tu unaweza amka ukatengeneza sauti. By the way wale ma voice coach wana kuna kitu waliwaniambia kwamba everyone can sing provided you have a voice. So you come out, everyone can act provided you have the facial expressions and what have you. No, sio kuwa ni everyone. Naweza mwana mwenzangu hapa ni msanii anaimba. Unasema? Lakini sasa hivi tukisema hapa tutengeze short play moja atakwambia itakuwa ngumu. Unasema? Si kwamba hawezi, kuna vile yeye akona ujasiri wa kusimama mbele ya watu akaimba. Ujasiri ule ndio anatakana kwenye movie. Kwa hiyo anaweza lakini kuna vitu fulani kidogo apate ili apate kufanya kile kitu. Mimi nimewahi soma na watu wenye nikiwaangalia wako na talanta ya uigizaji. Lakini katikati pale sijui wanapotea wapi. Pengine unahisi mtu anafanya makosa gani katika kutolea ile talanta yake ya uigizaji? Kusema ukweli Shadrack hapo nyuma ilikuwa hii tasnia ya kucheza filamu ilikuwa kweli imeachwa sana. Na kidogo saa hii kuna vile watu wanacheza hizi series. Sawa? Zina boost. Lakini pale mwanzo ulikuwa ukitaja kitu filmu kwambie hizo vitu ziko ghali, sijui kushuti movie, sijui nini. Sawa? So ulikuwa ukipata sana imechezwa movie bongo. Naam. Ukipata imechezwa movie India. Sawa? So hapa Kenya ilikuwa lakini kidogo sahi Kenya ndio tunajitahidi. Alafu pia kuna hizi fund zinasaidia sana my youth. Right. So ukipata at least pesa yako kidogo unaweza ukafanya production na uka hit target yako. Right. Ukiangalia usanii wa nyimbo kwa sasa na usanii wa nyimbo wakati wa zamani. Wengine wanasema kwamba sasa hivi kuna teknolojia, sasa hivi kuna interneti, kidogo kuimba imekuwa jambo rahisi. Unaamka asubuhi hata unajirekodi mwenyewe unaimba na unapost na unapata followers na supporter. Unahisi kwamba pengine mabadiliko hayo pia yamechangia ndio maana tunaona kidogo talanta ya uimbaji inakuja kwa kasi sana. Ndiyo, naweza sema hiyo imechangia sana. Na ukiangalia zile songs za kitambo, wale waimbaji wa gospel wa kitambo na wa sasa, ukimsikiza vizuri ule wa kitambo, utapata kuna message ndani. Ameandika message unasikia na ni message hiyo ni ya kumsifu Mungu. Lakini sisi wa kisasa unapata unaimba ukimsikiza vizuri ni kama ako gospel ni kama hayuko gospel. Right. So unakosa utambalance vipi. Lakini ukisikiza message zile nyimbo zetu za kitambo wale wazazi wetu wa kitambo na washukuru walikuwa wanaimba vizuri kabisa. Lakini sisi siku hizi sijui ni digital sijui ni nini imechange yani imetu mwingine akawa anauliza kuimba ni beat ama maneno. Kuimba ni maneno. Unaanza sikia beat, maneno ni acha unajua mimi ni na nikupatie mfano. Kuna huu wimbo ulitoka juzi. Chorus yake iko na maneno matatu. Sukari. Sijui. Nampatia sukari. Maneno matatu lakini imetengeneza chorus. Kwa hivyo wimbo ni maneno
ama ni beat? Naweza sema kwa upande wetu sisi wa gospel, nyimbo ni maneno, manake wafa kupeana message. Wachana na beat. Right. Najua mzee Kalume hapo ananisikiza, najua vizuri naongea nini. Unajua mtu anaweza kuwa na maneno mazuri lakini beat ikiwa mbovu nyimbo haibambi. Ndiyo, ni kweli beat inaweza changia lakini sana ni maneno. Right. Ndiyo. Upande wa gospel. Ndiyo, upande wa gospel. Okay. Labda ule upande mwingine ni beat. Ndiyo. Right. Mwana Musa, tukiangazia sahihi kwamba ukiangalia kuna production houses zinakuja nyingi sana, hata huko mitaani kuna zile baadhi ambazo zinaanza pale. Na umetaja kwamba kwa kiwango kikubwa sasa tunaona kwamba tasnia hii ya uigizaji unainuka. Pengine jambo la hiyo kuinuka limesababishwa na nini haswa? Hiyo support na hiyo achievement ya kuinuka imetokea wapi? Kwanza ni watu wamegundua kwamba vipaji vipo. Kwanza mashinani na mpaka kwingine. Hiyo kugundua peke yake imefanyisha watu, mtu anakuwa na pesa yake, anachukua vijana na wanatengeneza kipindi. Sawa? Hiyo ni kwanza. Right. Pili, katika hizi pesa za fund zinasaidia youth group. Kwa sababu wenye tunacheza hizi production nyingi ni youth groups hizi. Sawa? Mnaenda kwa, kama ni kwa women rep, kama ni kwa MP, sawa? Mnaenda ofisini kule mna apply loan. Though sometimes ziko na changamoto, unaweza apply mwaka huu ukapata mwaka ujao. Sawa? So yale malengo hayawi. Lakini siku ukija ukipata, unapata kitu kimeenda. Kimeenda sawa. So kitu muhimu mimi huwa nasema sana ni passion. Passion ndo whatever ndo ina matter zaidi pale katika passion. Changamoto kubwa ambao watu wengi upitia ni changamoto za kifedha, support na mambo kama hayo. Yeye ndo zinakuwa first pia katika tasnia hiyo yenu ya uigizaji ama kuna changamoto zingine tofauti kule? Siwezi sema zinatofautiana. Changamoto ni hizo sana kwa sababu film movie inataka pesa. Unaona? Okay, umetengeneza project yako imeisha. Utaisupport vipi ifike Tawala TV? Utaisupport vipi mpaka ifike pale pengine? Right. Ushaona? So inataka support, ushaona? Na pia capital pia ni muhimu kupatikana ili uweze kufanikisha kile kitu ulichokifanya. Right. Bila shaka wengi wanasema kwamba serikali huwa inasema kwamba inapanga kusaidia na kukuza vipaji. Tumeona talanta tofauti zikisaidika. Lakini sana wengi wanasema kwamba imeegemea upande wa innovations, kwamba mtu akiinnovate kitu fulani ndio kidogo anaweza pata support pale. Kwenye upande wa talanta, unahisi kwamba serikali imejikakamua kusaidia na kukuza talanta za watu? Naweza sema serikali inasaidia. Right. Inasaidia, siwezi sema serikali haisaidii. Manake kama tuko hapa ni juu ya serikali. Naam. Ndio. Na usalama pia, tuna usalama, so unaweza sema inasaidia. Ndio. Na katika ile vigezo za kusema kwamba pengine inatakana iwekeze na ipeane pesa kwa pengine wizara ya youth na mambo kama haya ambayo yanasaidia sana talanta. Ndio. Pesa iwe iletwe kabisa. Right. Kama iko pesa iletwe kabisa. Ndio. Katika uigizaji tumeona hivi majuzi kuna kisa kimoja niliweza kukisoma, najua pia umeweza kukisikia, kwamba kuna ule muigizaji ambaye alikuwa akituigiza kwenye ile filamu, sijui ni filamu, sijui ni kipindi, tofauti kati ya filamu na kipindi nini, tutakuwa naambia baadaye. Lakini kwenye ile kipindi cha Tidy High, utapata kuona kwamba yule bwana Omoshi alikuwa akiact pale, lakini tunavyomuona sasa hivi amekuwa katika maisha ya uchochole, amelia kwamba hana kazi mpaka wasanii wameweza kujitokea na kumsaidia. Wajua mambo kama yale, wewe kama wewe mwigizaji ukiona taswira kama ile, nini haswa kinakukujia moyoni mwako na kwenye mawazo yako? Kwanza mimi kama mwigizaji hapo kwanza najifunza. Nimejifunza kitu. Alafu pia waisani, wakati ilikuwa akifanya hicho kitu waisani walikuwa wako wapi? Naam. Unaona? So waisani ni wapatikane wakati kama yule mtu anafanya kile kitu ili kumpiga teke asonge mbele. Naam. Lakini wakati kama ameanguka ndio sasa mwanze kumuinua hicho kibarua kingine. Unaona? So kitu kikubwa yani ni ile kupata support. Angepata support kutoka wakati ilikuwa anafanya, angefikia pale alipo. Right. Sawa? Lakini naona kwa sasa ataelekea pazuri. Wengine wanauliza aliteleza wapi? Na unajua kuteleza inategemea pia na mdhamini wako. Sawa? Yule mdhamini mwenye alikuwa asimamia ile project. Sawa? Inaweza kuwa alikuwa kulikuwa na makosa, makosano. Sawa? Yeye na
nino, sana. Vitu kama hivyo kuna vitu vingi vya sababisha. So unapata mtu anakuambia sasa wewe kama hutaki hivi afadhali keti nyumbani. Bye. Sawa. Umetaja jambo zuri kwamba kidogo watu wajitokeze wakati mtu anafanya jambo tofauti na kwamba unajitokeza wakati nisharibika lishakamilika. Katika uigiza katika kuimba sasa pengine tupo na wasanii wengi ambao walikuwa wameanza vizuri katika kuimba na wamekufikia sasa pengine wamekwisha kabisa na masuala talanta ya kuimba wameingia katika masuala mengine. Je, wewe kwa mtazamo wako unahisi kwamba pengine hali kama zile ndio wengine tukiangalia kama sisi tunasema haina haja mtu hata ngangane na talanta afadhali azungumzie masuala ya vitabu na elimu. Mimi naweza sema huwa napenda kusema sana. Unaweza kuwa na talanta kama una Mungu pia ni bure. Kabisa. Ndio. Manake ukiwa na talanta bila Mungu hakuna chochote. So watu kama wale unapata ni msanii anaimba vizuri lakini akishatoa ngoma moja ndio huyo ako Tawala TV. Akishona niko Tawala TV anajiinua kiburi. Hiyo inaua kabisa usanii na inaua uimbaji. Na ukishajiinua shetani mwenyewe anaangalia huyu lazima mtamweza. Anakutumia tu vitu vidogo vidogo vinakuangusha. So unaweza sema ukiwa na talent yako kwanza ya uimbaji mtegemee Mungu, uwe mtu wa kuomba sana. Hiyo pia ni muhimu. Ndio. Bila shaka mwisho wa kuisha hapa nafikiri tutafunguliwa Mathayo 2 alafu tukirudi tutafunguliwa tena kule Ufunuo 3:4. Lakini tukiachana na hayo ya usanii wa nyimbo, wengine wakasema kwamba sisi wale ambao hatujajitambua kwamba tuko na talanta, tunapoangalia wale ambao wako na talanta na hazijawafeleka mahali, tunakuwa demoralized. Tunasema kwamba afadhali mtu akaachana na talanta. Manake kama mtu ako na talanta na afike kokote, kumchukulia mfano sasa katika kandanda pia ni talanta kivyake. Lakini ukiangalia wengi wanachezea tu umuhumu mbembeni pale kwenye viwanja vyetu lakini hawasongi mbele. Pengine unahisi hii dhana itaweza kutoka ndani ya mawazo yetu sisi kama Afrika? Bwana Shadrack, nimetangulia kusema kitu cha mwanzo uwe na malengo kabla hujafanya kile kitu. Malengo yako ni yapi? Unashaona? Alafu hawa supporters, hawa wasaidizi, unashaona? Wajitokeze wakati kile kitu kinaanza kufanya. Unashaona? Sasa mimi kama msanii wakati nimeona mtu fulani amedrop kwa sababu fulani, hapo kwanza mimi nimejifunza. Unashaona? So ile goli yangu nini, hakikishe mimi nitaipita na nitafanya vile ambavyo nataka. Ile makosa amefanya mwenzangu nisilifanye. Right. Unashaona? Ili nikaanguka pale alipoanguka. Alafu pia sana mimi kama msanii wa movie huwa nalia sana kwenye usaidizi hawa wadhamini. Unashaona? Wadhamini utapata vijana huko nyanjani wanacheza movie zaidi ya 6. Unashaona? Wanaisha kuuza shilingi 50-50 CD, wanaisha kuuza shilingi 100-100. Alafu baadaye tena wanangojea kutengeneza project nyingine lakini pesa hawana. Unashaona? Ataangalia familia yake ama ataangalia kuweka pesa tena nini? Youth fund ziko kweli, hatukatai, lakini sometimes zinatubwaga. Wakati ule unaitarajia sio wakati utakoipata. Sawa? So pale huwa ndio sana kuna kuwa na hizo changamoto. Wa msanii ambaye yuatarajia kufanya kitu, usiangalie ati mtu fulani amedrop, mimi nitaweza. Hapana, kuwa na hamu ya kupita pale alipoanguka yule mwenzako. Right. Utafaulu. Bila shaka. Kadri ya jinsi tunavyozidi kusonga mbele na kumalizia, maana naona pia muda unazidi kuyoyoma, kuna wasanii pale wa nyimbo ambao wanakuangalia na wamependezwa pengine na kazi ambayo unaifanya wewe kama Julien na Kambale. Unaweza washauri nini katika kuhakikisha kwamba wanakuza talanta yao ya uimbaji? Manake pengine mtu alianza vizuri lakini anashuka chini polepole akididimia. Mimi naweza washauri, siwezi kukatisha tamaa. Ni ya kwanza ile ambayo nilisema, ni wajitahidi sana, wajikaze mazoezi. Ya pili usiogope, usio muoga. Wajua unaweza kuwa na kipaji lakini kuna uoga ndani yako. Wanakwambia njoo kuna show fulani, njoo uimbe, unasema mimi siwezi mbele ya watu. So acha uoga. Kama mimi mwenyewe hapa, ukitaka studio iko, niko na studio hapa. Hapa Mikindani. Unaweza kuja na kusikiza, nisikize unaimba vipi. Kwa hivyo wewe pia ni producer? Ndio, ndio. Mimi ni producer, yes. Unajiproducea mwenyewe ama mtu anakuproducea? Kuna producer wangu, mimi ni producer msaidizi. So producer wangu yuko nadhani ananifuata hapa sasa hivi. Ndio. Lakini cha msingi sana mtu aweze asikate tamaa. Asikate tamaa na asiogope, usiwe na woga. Ndio. Right. Bwana Musa, kuna vijana wengi wako na talanta ya uigizaji.
wengi hata wametutembelea hapa kwenye studio zetu wakieleza kwamba sisi tuko nafanya hivi na hivi na hivi. Lakini ni kadri ya jinsi unavyozidi kuzungumza nao utaona kwamba kidogo wanakwenda katika ile hali ya kusema kwamba pengine hatutafika mbali, tutasalia tu hapa hapa, na wakiangalia pengine filamu zingine zinafanya vizuri. Unaweza washauri nini vijana kama wao? Mimi ningewashauri kwamba kwanza kama mchezaji wa filamu ama msanii usichoke. Shadrack pale mimi nilipoanzia. Pale nilipoanzia wale wanaonitazama wanaonijua. Pale nilipoanzia wanafahamu. Unaona? Paka sasa hii kufikia hapa nilipo. Naam. Lazima hapo mshukuru Mungu. Kwa hiyo ni malengo, unaona? Na kuhakikisha kwamba lile ulilolipanga uhakikishe litafaulu, na Mungu pia tumuombe jamani. Kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Mungu huwa muhimu. Yeah. Right. Mwingine ananiambia kwamba tutahakikisha vipi kwamba mko na talanta. Sijui mtafanya nini hapa mtuprovie wa tazamaji wetu kwamba mko na talanta. Siwezi jua. Kiupande wangu kama upande wa movie, mimi ningesema labda pengine kuna movie yenye iko hapa naweza iweka watazamaji wakaona. Ama kama labda utasema tucheze, mimi na wewe niko sawa hata sasa hivi kusema tucheze. Right. Bila shaka tutaweza kuangazia, tutaangalia jinsi itakavyofanyika, lakini yote 9-10 ni kuhakikisha kwamba tuna talanta. Right. Na tutaka kuweza kukamilisha kipindi siku ya leo, lakini mpenzi mtazamaji, itakuwa ni makosa sana mimi niweze kuondoka hapa studioni kabla sija kupatia onjesho. Wanasema ni kionjo, si onjesho. By the way, Kiswahili wacha nipigie chenga. Lakini tutaweza kuwapatia kionjo tu tuweze kuangazia ama kuona na kuthibitisha kweli hawa wako na talanta ama wamekuja tu kupiga maneno matupu hapa. Na nitakuwa nampatia fursa bwana mmoja hapa ambaye ni Julia ambaye ni Kambale hapa, yeye ni msanii na ataweza kutugusia tu kidogo tu kitu ambacho anafanya. Naona aliweza kubeba ala yake ya muziki. Wajua mimi pia nikikua nilikuwa napenda sana muziki, sijui nilikuja kapotelea wapi nikaja huku kwenye kutangaza. Lakini pengine utatugusia tu kidogo kidogo. Mtu aja pengine hata mtu ajui umeshikilia nini. Inaitwa nini? Hii inaitwa guitar, na hapa niko kwa chords. Which type of guitar? Acoustic. Okay. Yes. Yes, kabla sijaimba nataka nikwambie kitu kimoja. Niko na concert tarehe 7 hii Sunday hapo Vikwatani. Okay. So muje wengi hapo Deliverance Church Bamburi. Muje wengi na mtabarikiwa, amen. Alright. Tupe muziki. Kidogo tu. Cha kanisani lakini jioni kwenye muguka. Lakini shukrani sana, tumeweza kudhibitisha kweli talanta ipo. Asante. Mimi pia kidogo nitakuja nitajiunga, pengine nitaona kama nitaweza, unajua yategemea pia. Yes, asante. Nitafurahi sana. So nataka kuambia watu pia niko hapa, tuko na studio inaitwa Crystal Record. Okay. Iko pale Mikindani. Pale ukifika pale kijiweni utatupata kabisa. Najua manager wangu ananifuata, Frank Alume hapo nyumbani. Mungu akubariki. Right. Yote hayo ambayo umesema kuhusiana na muziki na ufanya, na ukipapa pia ukipenda kuwasiliana naye uweze kupata ushauri, usaidizi ukivote,
utaweza kuwasiliana na sisi alafu utaweza kukulink na yeye. Lakini bwana Musa, yeah. Pengine skiti sasa sijui tutafanyaje hapa. Mimi nakusikiza. Kwanza kabisa pengine wakitaka kuangalia baadhi ya kazi ambazo umeweza kufanya watakupata vipi? Kwanza utapiga kwa director wangu mkuu ambaye ni Rashid Mwarupia kwa YouTube utampata. Sawa. Ukitaka mimi mwenyewe ukinipata 0762520844. Right. Utapata ukienda kwa Facebook utapata group yetu yenye tumetengeneza inajiita Real Actors Pwani. Hapo utapata na tutakuunga na utapata mengi mazuri ya kupitia group yetu yenu. Baadhi ya filamu, majina ya filamu mmefanya. Filamu yenye iko mwaka huu, yenye ambayo inaendelea na iko Tawala TV, inaitwa Hilma. Alright. Hilma ni jina la mtu ambaye ni mimi mwenyewe tayari hapa. Hilma. Okay. Nimecheza part 1, sasa hii part 2 nafikiri trailers zitaanza kurushwa kwa Tawala TV Mungu akipenda. Na tunategemea kutengeneza part 3 na watu watapenda zaidi. Biasa. Na nyingine yenye ilikuwa nyuma ilikuwa inaitwa Selina, sikucheza ila niliacha members wangu nao wakacheza, na kuna nyingine inaitwa Tears of Love. So ziko mingi mingi, lakini kama nilivyosema mwanzoni nilikotoka nikifikiria wasa zingine sitaki kufikiria zaidi kwa sababu ziko nyingi lakini bado ziko down. Asante sana. Yeah. Right. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapo nafikiri umeweza kuelewa mawili matatu kuhusiana na kukuza talanta, na umeweza kudhibitisha kuwa talanta kweli iko na uwezo wa kukupeleka mbali, na tuna hofu na tuna hope kwamba si hofu, tuna hope kwamba tuna matumaini kwamba wataweza kufika mbali, na pamoja na wewe pale nyumbani wapo pia uko na talanta, itakuwa vyema kabisa pia uweze kujaribu sana kuhakikisha kwamba unafuata walio wakisema hapa ili kuweza kukuza talanta yako. Kwa hivyo bwana Julian, tunamaliza lakini itakuwa vizuri sana ukitumalizia na gitaa mbili tatu hapo utupatie. Yes. Kiu. Tupatane tena kesho panapo majali wake Mwenyezi Mungu. Kumbuka hii ni Tawala TV kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa unanipata hapa live kwenye Dawnbreak. Asante sana, tuonane pale kesho. Twende kazi. Namsalimu mzee Deware hapo nyumbani ananisikiza vizuri. Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote, Yesu wanga wa mikolo nyoso, ea yebibo mwenangai, ea na mutu, ea na moi. Yesu wanga wa mikolo nyoso, hata nisiwe na wazazi wangu, hata nisiwe na baba na mama, awange nipenda kama vile Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote, Yesu wanga wa mikolo nyoso, ea yebibo mwinangai, ea na butu, ea na moi. Yesu wanga wa mikolo nyoso.